Nimeshaanza. Utaenda kumuita hapo. Yeah. Sasa niko na moshene. Mhm. Sasa kitambo. Mhm. Ku creator. Mhm. Tulikujanga. Kama unaona uko chini? Mhm. Uko chini kabisa. Huko. Huko. Huko ndani. Sisi na kierere tu. Sasa tukaendaga nikiwa kadogo. Tukaenda huko chini. Do you know what my people? Huko juu tukaenda kutokezea huko juu. Tulikuwa tushikwa. That's hiyo ni story for another. Story for another day. Another episode. Sasa ona tunachukua selfie na tukiezaenda kadri. Hapa ni kwa mteremko. Tukiezaenda tuende hivyo, tuende hivyo. Ona my people. Tuende hivyo. Mimi naogopaka hapa, hebu kwanza tukate video tusiende kaa tumeenda. Guy no mimi. Yeah. Wewe. Mimi kamteremko. Wewe. Mimi na kwa nimekaogopa. Kwanza uonyeshe venye wewe umevalia. Ndio tu revive black and white. Ah. And a shirt. Ah. Ah. Eh? Hivyo sasa ndo tu revive. Mhm. Then msishangae akakanywele kangu venye kamechapa. Kako na 1 month, eh? Sasa nakabomoa leo after this video. Yes. You will see me with full makeup. Baada siku moja nitawa surprise na full makeup. Na nishukua smart. My people. Hey, mtaamini ni mimi. Then mnaona kwenye kote tunaenda? Hiyo ni safari. Hata mimi nianzaje safari? Ndio kwenye. Ndio tunaenda. So sisi like wa hii safari jo my people uko washomberele unaona wewe yakimbia mimi na nishinda safari sasa so sina moshede ngine nakuambia uko na surprise na mock very soon wakoje tu wakwe tu wapole tu na tuko na surprise eh niko ama tu tuko okay tuko na surprise ina kaso eh ni mesti kujikuta eh wacha kujikuta wewe safari gadhimiti ndo huyu mtu wangu hapa hivi tumetoka hike sisi tuko na surprise ina mukre itakaa mnanie by the end anakuaga behind the scene hizi videos tunafanya ni director sasa nakwambia ukikuja na ma stress zako my people lakini usifikirie hapo jioche kwa shimo. So ukuje ukae ni kupoa unaweza leta dem yako. Ni like tulikuwa hiking. Tunaita hiking. Waambie kwa kamera na ulinipendea mimi. Oh, nilikupendea nini? Ama ulinikrashi yanga. Okay, kitu ya kwanza kwa caring. Second, uko na upendo. Like ziko mingi kind. Sasa ndio tupatane. Na cute, ya cute by the way. Thank you. Sasa ndo nini tupatane. What is your reaction kwa huyu boy amekurushia mbodhi? Unaona reaction yako ilikuwa ngaje? Reaction yangu like first time unajua uwezi patana na mse like tu kwa na hiyo kwa na hiyo like hiyo kumcrashia tu first time nilisome huo mse wenyako.